القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفكري يا ليو نمانينو هايا يا بوسارة yampasa kila mmoja wetu awe ni mwenye kuyazingatia kwa umakini. Mafika yadhharu ala fika, yaliyomo moyoni mwako hudhihiri mdomoni mwako. Fala yakhruj min fika, basi kisitoke mdomoni mwako. Illa ajmala mafika, isipokuwa kizuri kiliyomo moyoni mwako. Tafakari haya niliyoyasema. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل.